Hello, I'm Mr. Ibrahim from Educare TZ, and I'm teaching physics Form 2. We're continuing with our topic, Newton's laws of motion. We have already covered Newton's first law of motion. We have seen about the concept of inertia. We have seen about how to state Newton's first law of motion. We have seen also the concept of the Newton's second law of motion, about the concept of linear momentum and how to determine the linear momentum. And also we have covered the Newton's third law of motion. Also we have discussed about the concept of linear, the conservation of linear momentum. We have discussed on how to state the principle of conservation of momentum. We have discussed on the collision. We think that collision are in two types. There is elastic collision and the inelastic collision. Kwa tuliona kuna collision za aina mbili. Kuna collision ambayo ni inelastic, ambayo tukasema kwamba inelastic ni kwamba vitu vina move pamoja, kwamba energy haiwi conserved lakini momentum inakuwa conserved. Lakini tukaona kwenye elastic collision kwamba momentum pamoja na energy vyote vinakuwa nini? Conserved. Tukaja baada hapo tukaja ku state the principle of conservation of linear momentum ambayo ina state that the total momentum before collision is equal to the total momentum after collision, or the total momentum before collision and after collision remain the same. So today, let's see how to apply the principle of conservation of linear momentum on solving different calculations. Let's recall from the principle. The principle said that the total momentum before collision is equal to the total momentum after collision. Kama tulivyosema kwamba momentum hizi collision zipo katika aina mbili, kuna elastic collision na inelastic collision. Hata kwenye kwa play principle conservation of linear momentum inatofautiana kwenye collision ambayo ni elastic na collision ambayo ni inelastic. Kwa sababu ni kwa sababu kwamba kwenye elastic collision tukasema kwamba bodies after colliding they move with different velocities or individual velocities. Yeah, tukasema kwamba kwa mfano ukawa na body A afu ukawa na body B. Hii ni A, hii ni B, zikawa zina approach each other, kwamba kwa mfano hapo ikawa inaenda na velocity fulani u1, na hii hapa ikawa nakuja na velocity fulani u2. Hii ni before, before collision. Zikija collide these body mbili, body A na body B waka collide. Hii ni kwenye collision. Zikija collide kwa sababu kama kwenye elastic collision huwa zina separate each other, kwamba zikisha collide huyu atakuja ata move na velocity yake V1 yule A, na huyu B ata move na ile velocity yake V2. So kama huyu hapa ana mass m1 na huyu ana mass m2, m1 m2, hii ina m1 na hii ina m2. Sasa kama kumbe momentum ya body A itakuwa ni m1 u1 kwa first, na momentum ya body B itakuwa ni m2 u2. After collision, sasa huyu alienda na velocity v1, lakini mass inabakia constant, kwa itabakia m1 v1. Huyu hapa alichange velocity akaenda kwenye v2, mass inabakia ndio ile, kwa itakuwa m2 v2. So after that you can calculate any data that will be missed from this. Kwa unaweza kupewa pengine data zote afu kaambiwa tafuta pengine initial velocity ya body A. Umepewa data zingine zote nyimwa u. Kwa utaingizia hapa zingine zote utatafuta, uta make the subject ya, au utaingizia utakuja kupata. Au umeambiwa pengine tafuta final velocity ya body fulani. Kwa utakuja kutumia hapa relation upate. Lakini kwenye inelastic collision tukasema kwamba inelastic collision is the collision by which body move together after collision. Ya kwamba kumbe kama body zina move together after collision ni hivi, ulikuwa una body vile vile tumia ile body A ilikuwa ina move na body B na yeye kwa ina move, zote zinakuja
ilikuwa ni U2, ilikuwa ni U1. Finalist collision. Zikija collide body A na B hapa, na huyu tunasema kama ana M1 na huyu ana M2. Zikija collide hizi body huwa zina move na same velocity, tukasema kwamba zinaenda pamoja. Kwa zina move kwa pamoja. Zitatembea na common velocity V. So this is the common velocity for both A and B. Kwa hiyo sasa ndio maana tukasema huku unakuta kwamba kinetic energy haiwi conserved, kwa sababu tunajua kwamba kinetic energy huwa inakuwa sasa na a half mv square. A half mv square. So v zimechange huku, zimekuwa common. Kwa unakuta kwamba hii hapa itakuwa conserved, but momentum inaendelea kuwa nini? Conserved. Tutakuja kuona, tutaprove kabisa. Ukishafanya tutakuja prove tuone kama kweli zinakuwa conserved. Kwa hiyo huku sasa initial momentum itakuwa m1 u1 na final momentum itakuwa m2. Final momentum itakuwa m2 u2. Huku final hii ni initial momentum ya zote. Ya body 1 itakuwa ni m1 u1, ya body 2 itakuwa ni m2 u2. Final momentum itakuwa m1 v m1 velocity, na huku itakuwa ni m2 v. This v is common for all. You can take it out. So we'll call M1 plus M2 times V into the final momentum. So this is how we can apply. So let's check example. Example 1 state that for a body of mass 12 kilogram moving with velocity of 40 meter per second collides with another body of mass 6 kilogram. So body A, we have 12 kilogram with velocity 40 meter per second. Body B has mass 6 kilogram moving with a speed of 20 meter per second in the same direction. The velocity of 6 kilogram is increased to 25 meter per second after collision. Calculate the final velocity of 12 kilogram body. So data here, we have given mass. Let's take this 12 kilogram body is mass body 1. So mass 1 is equal to 12 kilogram. And its velocity u, initial velocity u1, is equal to 40 meter per second. But we have given m2, which is 6 kilogram, and its initial velocity is 20 meter per second. You are required to and you are given 6 kilogram body is increased to, so the final velocity of body 2, this is V, is equal to 25 meter per second. Required to calculate the final velocity, required final velocity of body 1 is equal to what? So you know, from the formula we can see here, this is determined first if it is elastic collision or inelastic collision. But from the question, we have seen that the velocity of 6 kilogram body is increased to here after collision. Calculate the final velocity of 12 kilogram body. Kwa hii direct hapo unaweza kuja kuona kwamba hii ilikuwa ni moja nini ya inelastic collision. Au hata kama sipo kuja kujua kama ni inelastic collision, you can apply the formula, general formula, this m1 m1 u1 m2 u2 plus m1 v1 plus M2, V2. So we say from the formula, M1, V1 plus M2, V2 is equal to M1, U1 plus M2, U2 is equal to M1, V1 plus M2 V2. So from there, we can enter
the data. We have M1 is equal to 12 kilogram times U1 is equal to 40 meter per second plus M2 is equal to 6 kilogram times U2. U2 is equal to, this is U2, is equal to 20 meter per second. This is equal to M1 V1. M1, we have M1 is equal to 12 kilogram times, we don't have V1, so we put V1 that is required plus M2 is 6 kilogram times V2 is equal to 25 meter per second. So after that, I'd calculate here 12 times 4 is equal to 48. Increase 0 here, get kilogram meter per second plus 6 times 2 is equal to 12 plus 0 here, get 120 kilogram meter per second, which is equal to 12 V1, 6 times 25 plus 6 times 25, 6 times 5 is equal to get light 0 here, remain with 3. 6 times 2 is 12, with 3 is equal to 15. So it'll be 150 kilogram meter per second. So from there, From there, 480 plus 120, we get 600 kilogram meter per second is equal to 12 V1 plus 150 kilogram meter per second. Let's collect the electron together. This 150, let in this side be 600 minus 150 kilogram meter per second is equal to 12 V1. So V1 will be equal to, if we take this 600 minus 150, we get 3. I take 6 minus 0, get 0, 10, 5, this remain with 5 minus 1 is equal to 4, so this will be 12
Kwa itakuwa ni 450 ukiganya kwa 12, utapata velocity meter per second. If you calculate here, you will obtain 37.5 meter per second. Kwa ukija calculate hapo, utakuja kupata ni 450 ganya kwa 12 bali ni 37.5 meter per second. Hapa sasa unaweza kuprove kama je ni sahihi. Ile principle yetu inasema kwamba total momentum before collision is equal to total momentum after collision. Tuone before collision. M1 before collision ulikuwa na M1 U1 plus M2 U2. Ambayo itakuwa M1 ilikuwa ni 12 kilogram times U1 ilikuwa ni 40 meter per second plus M2 ilikuwa ni 6 kilogram times U2 ilikuwa ni 20 per second. Ukija calculate hapa 12 mara hapo kapasema tukapata ni 480. Ukijumlisha na 6 mara 20 unapata ni 150. Hapo unakuja kupata ni 600 kilogram meter per second. Hii ni before. Lakini after sasa ni M1 V1 plus M2 V2. M1 ile ile 12 mara V1 hasa V1 tumekuja kukalculate hapa tumpata ni 37.5 meter per second. M2 inabakia ile 6. V2 tulipewa pale ni 25 meter per second. So ukija calculate hapo unakuja pata kwamba 12 hii 10 ukichukua this is 25 hapa ilikuwa sio 20 ilikuwa ni 25 kichukua 6 times 25 ndio unapata hapa 150 ambapo kichukua 12 mara 37.5 kija kwa calculate utakuja kupata ni 480. Ukija ku plus 6 mara 25 ni 150 ambayo inakuja kupatia vile vile 600 kilogram meter per second. Kwa inakuonesha